Ebana, habari za muda huu, karibuni Sports Leo TV. Karibuni sana ndugu zetu wote ambao mnaoendelea kutufuatilia. Hakika tunawapenda sana, lakini pia tuzidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutuweka tukiwa na afya njema kabisa, kwa kuweza kukutana tena kwa wakati mwingine kama huu. Na kama ndo kwanza unajiunga na Sports Leo TV, tafadhali tunakuomba gusa neno subscribe, na pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Ebana, kama kawaida, tumetoka kushuhudia ule mtanange mzito sana, mtanange ambao ni wa kukata na shoka. Na leo hii tukiwa tumeshuhudia mechi ya kibabe sana, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa wamecheza zidi ya Al Hilal kutokea kule nchini Sudani, ambapo hayo yalikuwa ni mashindano ya Simba Super Cup. Na tumeweza kushuhudia mchezo ambao kiukweli ulikuwa na ushindani mkubwa sana, lakini ndipo hapo tulipoweza kushuhudia Simba Sports Club wakiibuka kwa ushindi mnono sana wa magoli 4-1 zidi ya Al Hilal. Hivi basi tulishuhudia goli la kwanza lilifungwa na mchezaji mahili sana Lali Bwale, lakini pia perfect Chikwende naye akiwa amefunga goli la pili. Na ndipo hapo tulipoweza kushuhudia BM3 mzee wa kuachitua Bernard Mulisori alipoweza kufunga goli zake mbili za kipekee. Hivi moja kwa moja tumeweza kushuhudia Simba Sport Club wakiibuka na ushindi mnono sana wa magoli 4-1. Na hayo tukumbuki ni mashindano, hivi moja kwa moja Simba Sport Club wameweza kufanikiwa kupata pointi 3 ambazo za kipekee sana, lakini pia na magoli mengi sana. Hivi moja kwa moja tumeona ni jinsi gani timu zinazidi sana kujipima hadi hivi sasa kuhusiana na Simba Super Cup, lakini Simba Sport Club wakizidi sana kuonyesha ubabe wao mbele ya Al Hilal. Lakini pia tukumbuke mchezo unaofuata, Simba Sport Club wanasubiria tena siku ya Jumapili ambapo watacheza zidi ya TP Mazembe. Je, kipi ambacho kitakachoweza kuendelea? Kikubwa tuweze kusubiria, ila tunashukuru sana kwenye wote ambao mnaoendelea kutufuatilia. Mimi kwamba tunawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kikubwa tunakuomba, kama ndio kwanza unajiunga nasi, tafadhali gusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto, maana timu nzima ipo kwa ajili yenu na inahakikisha kwamba inafikishia zile taarifa zote moto moto kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Hakika Simba Sport Club imeonyesha mpira ambao ni mnono sana. Tumeona mashabiki wakiwa wamefurahi, lakini ndipo hapo moja kwa moja ushindi wa kibabe sana wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wakiwa wameibuka nao kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, wakizidi sana kujidhihirishia kwamba wao kwa Mkapa wanazidi sana kufanya mambo makubwa. Lakini kikweli tumeweza kushuhudia mchezo ambao uliokuwa na ushindani mkubwa sana. Hivi moja kwa moja Bernard Mulisori aliweza kutokea sabu na alichukua nafasi ya Francis Kahata. Hivyo basi ni jambo jema sana, ameweza kuonyesha uwezo wake wa kipekee sana. Kikweli azidi sana kupongezwa haswa kwa mchezo aliweza kuonyesha na uwezo wake ndani ya uwanja wa Mkapa. Na sisi hatuna mengi zaidi ya kusema, asanteni kwa na Mwenyezi Mungu awabariki sana. So asanteni, kwaherini, bye.